Yeah, wada, I'm back again tena kama kawaida yangu katika chumba kikali kabisa ya paa ikiwa ni katika 17 episode ndani ya Garo Visas Road. Yeah, sasa ndio tunaenda kutambua ukweli pamoja na mambo mazito sana ambayo yalikwisha kuikumba njia hapa ya Japani katika game hiyo hiyo sasa ya Garo Visas Road miaka mingi sana iliyopita huko nyuma. Sasa ndio tunaenda kutambua ukweli pamoja na mambo mengi sana ambayo yaliweza kuikumba ama yaliweza tokea pindicho hapo cha nyuma ndani ya Garo Visas Road. Kuna mambo kaza wa kaza ambayo tayari yalikwisha kutokea katika game hii hapa ambayo sisi bado tujafahamu na tujajua ni kitu gani chenye kiliwafanya wao wakaanzisha game hii hapa na kuwafanya watu wakaingia katika game na wakapambana ili wao waweze kupata hapo kumpata hapo Golden Knight ili wao waweze kuja kuwa kuvaa hizi hapa titles na waweze kuwa ni Garo mlinzi wa usiku wanamuita Golden Knight. Sasa tuende safi kabisa katika chuma kikali kiapa wanangu ukure rafu zedi tujue la kuwaje kuwaje sasa katika mzigo. Ya chuma tunasa arazo barigo para mwanamke mui ambaye alifoji kuwa upande wa Golden Knight azamba ishaki aliweza kuanza sasa ndani yake. Arasema nguvu iliweza kuanza ndani yake ilikuwa kila baada ya miaka 500 lazima nguvu ziweze kuingia. Basi kuna nguvu ambayo iliweza kuja sasa. Nguvu hiyo na iliweza kuja kutawala ulimwengu na kuja kutawala giza. Azima Knight aliusaidia ulimwengu kupitia nafsi yake mwenyewe. Azima basi kiza kiliweza kutumika kwa usiku mmoja na baadaye kiza kiliweza kupotelea katika tumbo la mwanamke. Mara baada hapo sasa katika tumbo la mwanamke baada ya kupotelea kiza hicho akaweza kupatikana mtoto ambaye mtoto huyo alikuwa na nguvu kubwa sana na pia mtoto huyo alikuwa amekuja kwa ajili ya kuja kutawala kitu kimoja ambacho kinaitwa ulimwengu na alitaka aliweke kiza na jina lake alitwa Azami. Baba sasa bado tumepata ukweli sasa. Unaambia kwamba ni miaka 20 nyuma iliyopita na ranche ya pale kabla ya sasa tunavyoendelea kusonga kabla ya taramu mbora jito akina Yugereni sijua kina nani wanapambana katika mchezo hapa wa Garo Visas Road. Yaani kabla ya mambo yote sasa tumerudi nyuma yani nyuma kabisa ambapo mtoto wa kiko anamuita Azami yeye hapo ndio itakiwa yani yeye hapo ndio ambaye alikuwa anahitaji kuweza kunitawala kutawala ulimwengu hapa na kugeuza kiza. Basi naambiwa aliingia katika sehemu moja hapo. Alimuita Master Suju. Wanamuita Master Sugu. Yeye ndo ambaye anaanza shaga hapo mchezo. Katika game. Anasema tunao wanne ambao sasa hao wanne walikwisha kamilika na pia wako vizuri sana katika swala linaloitwa kupambana. Asema namba 13 advantage yake liko. Lakini anayefuatia namba Kazai. Asema yeye ana skills kubwa sana kuweza kuchezea upanga. Kifupi yuko vizuri. Asema namba 7. Chaguo lake ni kumwagaga damu tu kila siku ndio jambo ambalo analohitaji. Yaani yeye mdogo tu anahitaji kumwaga damu. Namba 10 84 anasema yeye hapa ni kijana sana, ni bora mdogo. Ni mdogo kweli. Na namba 13 anafanania na nini? Tanoshimi da. Sasa katika kisanga iki hapa wanangu ukweli ndani ya Garo Visas Road. Baada ya kuwa binti ambaye anaitwa Azami akawa amekuja moja kwa zote mpaka kwa kiongozi mwita please kudu. Umerudi sasa. Kwa wakati huu ndio nimekusha rudi. Alikuwa amemleta binti huyu, amemleta binti huyu katika sehemu hii hapa. Binti ambaye alizaliwa katika tumbo la mwanamke mmoja. Binti mwenyewe ndio huyu. Na binti huyu alizaliwa kama shetani. Yaani kama pepo. Karera una kara. Ichiban tsuyoi mono wo kiki. Yaani binti alizaliwa kama pepo wa ajabu. Jina lake walimuita Azami. Koroshai de kimeteru no? Anasema mbona huyu ataenda kuwaua wenzake hapo baadaye. Baada ya hapa sasa ataenda kuwateketeza wenzi. Kwa nini unazungumza? Sote. Ndio ya. Anasema ni mmoja wapo mwenye nguvu aliyechaguliwa. Azami, ikimasu yo. Basi Azami. Tunguzane kwa upande huko. Binti anaitwa Azami ndio demon mwenyewe. Sasa tupo katika story ya miaka 20 ngapi iliyopita huko nyuma. 20 ngapi? Miaka 20 bara. Auzi. Tena kwa desu ne. Kado. Kasema anakuja kuwa hatari. Kanozo. Asema naamini priest kudu. Chini mikibite kurelo hazu da. Basi mama alimeta mwenye kuzote mwanae katika chumba hiki hapa.
Na mama alimlea binti huyu hapa kama mwanaye. Anasema kuanzia sasa utaishi katika sehemu hii hapa ambayo nimeweza kuleta. Kama nishtene. Kwa maana hiyo unaweza ukakaa katika sehemu hii hapa na usije nyanyuka mpaka ambapo mimi nitarejea katika sehemu hii hapa. Azami? Azami? Watashi wa itsumo anata no soba ni imasu. Azami ni pekee ambaye nitabakia upande wako. Okaasama. Sina shaka mama. Kuna wasiwasi mama. Basi mama kitu ambacho aliweza kukifanya. Sasa mama kama wapo hao waretuage. Ni mapristi. Makai pristi. Wanaambiwa mama aliweka kitu kimoja ambacho kinaitwa kinga katika mlango. Lakini binti tuliona macho yake akiwaka namna hiyo. Sasa basi tuliingia ndani kwa hao hapa vijana ambao kwa wakati huo wao walikuwa wanapambana. Na walikuwa wamekwisha jifua sasa hapa. Walikuwa wanajiweka vizuri kabisa. Tuna mwingine kashamfua mwenzie. Sasa ndio inasemekana kwamba atakuwa ni wa hatari. Tukuje kuwara nguvu. Azima kumbuka rupa katika mazoezi za tatizo nini? Nikuwa na jaribu kama ni haja reze kakudundwa na neo nguvu. Azima pointi ya kuweza kujifunza. Marake ni kushinda. Uranita nani wa mpuzi? Sasa wakaanza kupambana wenyewe. Kile mmoja na nambake. Sasa haka kingine ni kadogwa. Chika doshi dato yekoto wasarete naika? Doshi dato? Unaji makai kishio misa sunakama daro. Arasama ukitaka kuweza kupasi kuja kuwa ni makai naiti. Koko kara ni kazi. Nelu no wa hitori dake da. Arasama hakuna hata mmoja wapo mbewa mechaguliwa kwa ajili ya kumvaa ule pale Garo. Hakuna hata mmoja mbewa mechaguliwa. Honto ni konna yari kata de elabarelu no ka. Arasama ni kweri. Ni nani sasa mbaya atachaguliwa ambaye ataweza mvaa ule hapo Garo. Hompuzi na zungumza nini? Tulia mwanangu. Toe Garo ni elabare naktemo. Arasama hakuna mbewa mweza chaguliwa sasa manani. Tutaenda kupambana pamoja na kuwaje kulinda ulimwengu wa binadamu wa kawaida. Binti alikuwa anatazama na pia anawacheki vijana hao. Anamchagua mmoja ambaye yeye atakuwa ni atakuwa pande wake na atakuwa anayo nguvu. Maneno ambayo binti alikwisha yasema hapo mwanzo. Koda sina haja hata ya kuweza kuyazungumza kwa sasa. Bali tunasonga ndani ya Garo Visas Road katika 17 episode. Ikiwa ni katika chuma kikali kabisa kiapo rangu kweli tunalindima taratibu. Yeye kama ifuatavyo sasa. Hey, ni katika kisanga cha mara wadau. Sina wasiwasi mimi. Lakini pia usije sahau kwamba tuna channel safi kabisa ya DF Media. Inaitwa DF Media Movies, lakini pia ipo channel imeandikwa DJ Savu. Yeah, channel ya DJ Savu ile pale na mambo mazuri tu. Kwa usio na wasiwasi. Ingia YouTube sasa andika DJ Savu. Tuna channel pale. Ina chat ya DJ Savu pia na namba zangu za simu za 0745048372. Sio na wasiwasi ndani yake. Unapata mavitu zimakali. Pia DF Media Movies na pia ina chat hivi hivi tu. Imeandikwa DF Media Movies alafu bila wasiwasi para 0745048372. Namba ambazo una uwezo wa kupata movie zetu kwa njia ya WhatsApp pamoja na Telegram bila wasiwasi. Sasa wanaambiwa para pambara kwanza warafuana. Warafuana nani? Warafuana na huyo hapa horo. Au si. Ni katika ulimwengu wa game sasa kipindicho alikuwa anafundishwa. Anasema Master Sugi. Vipi sasa kuhusiana mpango? Anasema huyu ni horo. Ambaye ni Mystikiz Tuz. Hii hapa ni Sirai. Ambaye ni Sirai ambaye wanaita Mystikiz. Ni horo kiumbe fulani hivi ambaye ana nguvu kubwa sana. Sasa ni Garo zingine tumeangalia game. Kwa tunafahamu. Sasa wakaanza kupambana na huyu hapa horo. Ili waweze mzibiti. Ni katika shindano lao la mwishoni mwishoni. Wanapambana na horo. I say, horo anayo nguvu kubwa sana naambia. Walifinyo gisawasa. Sio kufinyo tu walikandu. Oh. Alikamata upasavu mwiji wao. Wanaambiwa dogo alifarikiwa kumkata kiuno. Kilo akikata. Mambo rikondo kama hivyo alifanikiwa kumdondosha. Ah! Jara na tisha. Kamskuma. Naze jamaa usta. Ore wa taoseta. Basi mwingine akaanza kucheka. Omae wa kuwarete ita sa. Anasema alikusaidia wewe ungeriwe mpuzi. Walishindwa mpige huyu kiumbe. Sasa wanaambiwa hapo walikuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kidogo palikuwa panao utata. Mmoja wapo hapa yeye alikuwa anahitaji kujimanage mwenyewe.
tumetoa support kwa ajili ya kupambana na huyu hapo horo. Mara yake tusingepambana naye wote kwa wakati mmoja, basi kumpiga ilikuwa ni ngumu. Walimpiga mani. Baadaye amwambia 13. Kikweli uko vizuri. Umepambana vizuri. God the night. Asema namba 13 bila wasiwasi. Nadhani yeye nina hakika kuwa ana uwezo wa kuichukua silaha Garo. Yaani hapa silaha ambayo ni good night. Katika binti alikuwa anatazama. Na pia alikuwa anaona. Basi mtoto wa kike Azami kabidi alijilaze kidogo hapa ili aweze pumzika. Mtoto ambaye alizaliwa katika tumbo la mwanamke ambaye alishigi pamoja na maka night. Maana yake na yeye alikuwa na nguvu. Baada ya hapo basi kuna kiza cha ajabu ambacho kiliingia katika mwili wake. Yaani kuna kiza ambacho kiliingia katika ulimwengu wa kawaida baada ya kiza hicho kuingia cha ushetani. Basi alipambana sana kinaitu. Na baadaye kile pale kiza kikaingia katika tumbo lake, na baada hapo kikajiunda kitu kimoja ambacho kinaitwa ni ujauzito, na akajaga kumzaa binti huyo ambaye jina lake alitoa Azami. Ndio binti huyo hapa sasa ambaye da ni hatari kuliko ile si binadamu wa kawaida. Mtoto huyo hapo wa kike huyo. Ogon kishi Garo. The Golden Knight Garo. Hora kara ningen wa kurinda binadamu kutoka katika mapepo. Kono sekai de saikyo no. Ana nguvu kubwa sana katika ulimwengu. Kogare. Nahitaji sura hii hapa niweze imiliki. Yume. Kamwambia ni ndoto. Shoujiki ore wa dou datte ii. Omae yori tsuyokereba. Arasema Razaru uleza ukawara nguvu kuliko we. 84 na 1 ta koto kini shiteru no ka mikubiru na. Arasema kama sema nne jinsi ulivyozungumza hapo awali kwamba tukipambana pamoja basi mambo yote yanawezekana, lakini tukisema tujitenge basi itakuwa ngumu sisi hapa kuweza kushinda katika swala hili. Arasema hapo ni upango wa Garo. Na sasa mnafikia katika mashindano yenu ya mwisho kabisa kabisa. Mara yake natakiwa mpambane na awezi bakia mmoja ambaye natakiwa awezi kupata Garo, na awe ni mshindi na kuchukua upango wa Garo. Arasema ni golden armor, naweza nikaita hivi. Arasema baada ya kukamata upango ndo taita ile pale golden armor iliweze kuivaa katika mwili wako. Waka kikishi tachio. Na utakuwa ni knight. Sio tose. Sasa mnapambana vizuri mpaka mwisho. Wakati huo binti alikuwa anazidi kutazama na anaona mambo yote ambayo yanaendelea pande mbili. Binti akajinyuka. Taratibu, hana wasiwasi. Akaja katika sehemu hiyo hapo ambapo mama yake alikuwa ameweza kuweka uzio. Wakiwa maka priest power of maka priest. Ambo binti akavunja. Baada hapo vijana walikuwa wanapambana. Yeah, misi na wasiwasi. Sasa tunasonga na kurindima taratibu kama ifuatavyo katika chumba kikali kiapo tarab. Mzigo wa kaza na uita Garo visa zirodi katika 17 episodi. Nadhani bila wasiwasi wote sasa katika 18. Yeah, tutasonga zaidi sasa katika chumba kikali kabisa kiapo. Bonge la dudu tajua. Wanaambia kwamba watu wawili hawapo, mmoja wapo anaingia katika game, mbaya anaingia katika game. Ni binti ambaye jina lake wanamuita. Yeah. Wanamuita nani huyo? Wanamuita Azami. Tutajua vizuri tukisonga kama ifuatavyo.